Bienvenue à l'école numérique Mashindano. Wakati huu tunapatikana katika somo la Kiswahili usemi. Na kama kazi ya kwanza, utakumbuka kama siku zilizopita katika Kiswahili usemi, tulikuwa tunasema juu ya usemi ya tu na samaki. Kipindi kya kwanza. Nani ambaye kama vile tulivyojifunza katika Kiswahili usemi atatusemea kipindi cha kwanza cha Kiswahili usemi ambayo tulijifunza siku zilizopita. Kiswahili usemi mtu na samaki. Mtu alienda kuvua samaki akaipata moja mdogo. Samaki akamwambia, tafadhali bwana uwe na huruma unirudishie majini nipate kukula. Ndio sehemu ya kwanza ya usemi iliyojifunza. Na leo katika Kiswahili usemi tutajifunza sasa Kiswahili usemi tuna samaki kipindi cha pili. Kipindi cha pili. Katika kipindi cha pili leo katika Kiswahili usemi tutaendelea na usemi wetu ambao unakwambia unazungumza juu ya mtu na samaki kipindi cha pili. Na kipindi cha pili tutasikiliza vizuri. Mvuvi akasema. Mvuvi akasema, kumbe samaki safi, sasa nipo nawe. Ukiwa mkubwa, labda sitakupata, sitakuachilia. Na pale, mvuvi akasema, kumbe samaki safi, sasa nipo nawe. Ukiwa mkubwa, labda sitakupata, sitakuachilia. Ndani ya sehemu ya pili, tunasikia namna gani mvuvi anasema. Wakati samaki alimwambia amwachie kwanza baharini ili akomae, mvuvi akasema, sitaki. Kwa kuwa wakati utakomaa, sita kujua tena, na hakuna jinsi ya kupata tena. Tunarudia tena, mvuvi akasema, kumbe samaki safi, sasa niko na, ukiwa mkubwa, labda sita kupata, sita kuachilia. Tunaendelea wote kwa moja. Mvuvi akasema, kumbe samaki safi, sasa nipo na, ukiwa mkubwa, labda sitakupata, sitakuachilia. Tukiingia mu maisha yetu sisi wanadamu, shauri gani tunaweza tosha ndani ya usemi hii? Wakati tunasema mvuvi anasema, wakati kwa mfano ile samaki anasema wakati itakomaa inawezekana hata ipata tena. Watu wengi wanakuwa sawa vile wavuvi na kama vile samaki. Ukishapata kitu fulani ukikiachilia, huko jinsi hawezi kipata tena siku zijazo. Nyumbani, kila mtu atatia sasa usemi ya kipindi cha kwanza, ataunganisha na kipindi cha pili, akisema yote kwa jumla. Merci de nous avoir suivi. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer.